Zuchu amemchokoza Harmonize kutokana na posti hii hapa ambayo ameweka Instagram, ambayo inaonesha ni screenshot ya ngoma yake, video yake hani ikiendelea kutrend namba moja kwenye YouTube. Alafu akawa ameandika still number one, akaweka emoji ya kunyoosha mikono, alafu don't swipe bana. Sasa ukiswipe unakutana na screenshot hiyo hiyo ikionesha kwamba so far ndani ya siku tano hani ina views milioni 1.8 na ikiwa ina trend. Lakini sasa dongo la Harmonize liko hapa. Ni hii hapa video ambayo inamuonesha huyu ni Mr. Big nadhani. Na anachokisema hapa kina uhusiano na kile ambacho Harmonize amewahi kusema. Konde, jeshi. Wanadanganya na navyoza kuchiti. Ndio. Mijicho likonya nyanisha kula keje. Konde. Okay, so ni utani huo ambao kwa tafsiri ya watu wengine unaweza kuonekana kama vile anamchokoza Harmonize. Na kwenye comments hapa kwa mfano huyu anasema last slide. Ngoja Konde akunywe pombe na wewe aushushe waraka wa Yakobo juu yako. Mwingine anasema na wewe unataka kudandia gari kwa mbele dogo, jitambue umemshindwa Nandi huku ndo utazama. Alafu comments za mwingine last slide. Last slide ndo imewachekesha watu wengi sana. Mwingine anasema nawe unataka bifu na Makonde. Da, Harmonize anawaumiza vichwa sana. Tanzania, let's go. Huyu mwingine kamtagi mshikaji wake anasema binti anatafuta matatizo. Mwingine anasema hako ka video ka mwisho kamekaa kinafiki sana. Okay, so ndo hivyo. Zuchu ameamua kujivunia kuendelea kuwa trend namba moja, lakini vile vile akiweka mzaha ambao unahusiana na mashairi yanayoimbwa na Big Mr. Big ambao amewahi kuimbwa na Harmonize kuhusiana na views na vitu kama hivyo. Hebu niambie wewe unaonaje? Unadhani ni utani tu na Harmonize atakiwa kuchukulia serious ama vipi? Niambie katika sehemu ya comment. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SNS. Tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659250389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako. Mengine tuachie sisi.